Oya oya, mambo vipi, mambo vipi. Leo niko na mwanangu anaitwa Hassan. Na leo ameamua anipige ka interview. Kuna interview fulani kwa tumepanga apige. Kwa hiyo Hassan, kazi kwako, si ndio? Kazi kwako Hassan. Sasa mimi nakuuliza Mr. Zablon. Ndio. Ulipataje visa Turkey? Turkey? Yeah. Ni rahisi sana. Kwa sababu unajua ni nini? Ukiwa uko hapa Middle East, ushakufanya kazi Middle East. Nataka nichangamshe watu wajue kwamba inawezekana na kila kitu ni rahisi. Ukiwa umefanya kazi Middle East, ina maana uko na residence permit, uko na kazi contract, uko na bank statement, uko na saving kiasi. Lazima uweke saving wase. Lazima saving iwepo, lazima mtu aweke ka saving. Then lazima uwe na kampuni yako ikupende, ikupatie NOC. Kwa hiyo ukiona kama mimi hapa ninavyokuambia nimeshagonga ma passport, ma visa, ni video ya kwangu ya wapi? Ya Turkey. Turkey, here we come. Soon tunakuja hapo Turkey. Tutafika Turkey hapo soon. Mtatuona Turkey. Hii nilipata nikisema naenda kujaribu. Sababu kuna mtu ananiambia ukitaka kwenda Marekani wapi na una familia, unaanza na Turkey, naenda hizi nchi zizoko hapo, Turkey, Russia, alafu naenda Schengen countries. Kwa hiyo mwanzo ndio huo. Then nikasema sawa, nitajaribu. Kwa hiyo nikawapatia NOC letter kutoka kwa kampuni kwamba nataka nisafiri na nitarudi. Then nikaonyesha CPR yangu, nikaonyesha residence permit, nikaonyesha bank statement kama ya kuanzia 500 BD mpaka kuendelea. Then nikawaonyesha nini kingine, passport copy yangu, na nika submit paper, na ndio hivyo nika book appointment. Sababu ukifanya hizo paper zote unazi apply online, unapeleka paper, unalipishwa 22.6 for single entry, na for multiple entry unalipishwa 72.26 kwa single entry, 72 kwa multiple entry. Ndipo hivyo nilipokuwa rahisi, nikapatiwa visa within 4 days, nilikuwa na visa yangu ya Turkey. Hivyo ndivyo nilipopata visa. Mungu, hakuna kitu haiwezekani duniani. Wewe kama ni kijana kwanza, na uko hapo Afrika, uko Tanzania, uko wapi na unaona kwamba mimi haiwezekani, hiki haiwezekani. Uendelea. Sema ikiwezekani. Mimi nakuruhusu uendelee. Maisha ni yako. Yaani kama unataka vitu viendelee, jifunze kuwa positive, jifunze kukubaliana kwamba vitu vinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Sasa tu ukishasema tu kila kitu hakiwezekani, sure kitawezekana. Kweli. Kwa hiyo lazima uwe positive, lazima uwe positive. Hiyo ndio kitu ambacho najifunza kutoka kwa watu wengi. Kama kuna jamaa anaitwa Chimakeke, kama umeshamsikia Chimakeke kutoka politics, Chief Godlove, kuna Andrew Kibe, kuna jamaa anaitwa Andrew Tete. Hao wote wanakuambia ukweli kwamba wewe utakapojiwekea negative itakuwa negative. Ukijiwekea positive itakuwa positive. Kwa hiyo hapo ndipo vijana wengi wanapokosea na ndipo tunapoangukia. Na hapo ndipo mimi nilipojua kwamba hapo natakiwa nijikaze na niweze kufanya mambo. Sasa unaenda siku ngapi huko? Wapi? Turkey. Turkey unaenda siku ngapi? Itakuwa siku 3 au 4 tu. Ni vacation ya kwenda kupata visa stamp. Kwa siku 3 4 hapo. Sasa jamaa amefaulu, ameenda, amejaribu polepole, amepata visa. Baadaye mtamsikia Zablon ameenda zake Amerika, Australia. Mtamsikia jamaa ameenda amefaulu huko. Na pia ni vizuri pia akasaidia wengine, akifaulu aende apate kazi kama huko Turkey, aende apate washikaji huko. Wamwambie tutafutie wafanya kazi, tutafutie mabausa fulani, tafutie mabaharia fulani, tafutie majamaa fulani, tafutie ma steward manini. Ule nakutana tuna machef, atongea na machef huko, atongea na wazito huko, yani wale ma general manager. Ndio njia kupata kazi, ndio njia kutafuta. Of course kabisa. So jamaa, tusi lose hope katika maisha. Sasa kama sasa hivi Zablon Lawyer amepata hiyo kitu, ni kumaanisha sasa kuna another step. Ngoja naweza pole tu. Yes. Maisha ni step. Sasa ameenda Turkey, next year tutasikia jamaa kwa Poland. Na sio maajabu. Na alafu watu wengi wanadharau passport zetu sasa. Wanafikiri ni uongo, mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi nimeona. East African. Jamaa ameenda Turkey, ndio hii hapa jamaa. Ni East African. Ameenda sasa hivi amegongewa visa ya Turkey, 3 days vacation. Na ni kwa sababu ya nini? Bidii yake, amejaribu tu. Na alafu kama wewe pia ni chef. Na tena ni chef. Kama wewe ni chef pia una opportunity nyingi sana. Opportunity nyingi sana. Opportunity nyingi sana. Sasa jamaa amepata nini? Kampuni yake imempatia no NOC.
barua ya noe ni siyani ya kumuambia ni anezarusua kuenda na ameenda sasa. Sasa jamaa siku tatu jamaa tutamuona ameenda zake vacation huko. Kabisa. Kujienjoy kidogo, angalie raia. Angalie nchi zingine zinavyokwenda. Nchi zingine zinavyokwenda na taki ende, angataki ni nchi moja nzuri jamaa. Yeah. Taki hata kuna watu wengi wanafanya kataki si nchi mbaya. Nchi ya kimiliki ya Kiislamu ya vipi hebu sema. Si kwamba ni Kiislamu vile sana si lakini si kama Bahrain tu wako na zile lakini wako Europe wako nene, Europe ya wako Europe ina maana ukitoka hapo ukienda kuomba visa sehemu nyingine inakuwa ni rahisi sababu watu wanaona wanaona kwamba umeshagonga kiasi nenda Dubai toka Dubai nenda South Africa toka South Africa nenda Singapore nchi ambazo unapata free visa kwa Kenya na kwa Tanzania au kwa East Africa kabisa. Na kama ushakuwa na East African passport ina maana kuna opportunity nyingi sana ambazo unaweza ka grab on the way, sindio? Kabisa. Eh, kwa hiyo ilikuwa ni Zablon Loy Show, kama uja subscribe, tafadhali nina pale YouTube, kwa jina la Zablon Loy Show, subscribe. Tunatengeneza video TikTok na YouTube, for YouTube at the same time. Na hini kwa loto loko pale TikTok, shukran sana. Na si Mwenyezi Mungu wabariki, sindio? Mwenyezi Mungu wabariki. Yeah. Have a great time. Na nilikuwa na mwanangu hapa Hasani. Kama mjamfata pale TikTok pia, wambie TikTok jina lako na jita nani? Naitwa Team Tiger, TikTok. Team Tiger. Asa jamu kiona Team Tiger pale, ujua ndio mimi. Yeah. Yeah. Sawa. Asanteni jamaa. Mwambio subscribe. Subscribe Loy Show.